kufuatilia hali ilivyokuwa pale katika ile duka kuu pale la Chieni, ambapo waandamanaji waliweza kuvamia duka hilo na kuiba mali katika duka hilo ambalo ni duka kuu, ambalo walichukua vitu pale. Lakini kama ulivyomsikia kwamba kumekuwa na masuala ambayo yameweza kuibuka, nataka tuelekee katika eneo la bonde la Ufa, ambapo pia kulikuwa na maandamano haya ambayo yameshuhudiwa katika eneo hilo. Lakini pia nitakuwa nikizungumza naye hapa naibu rais wa chama cha LSK ambaye yuko hapa studioni, Mwaura Kabata, kuweza kusikia hisia zao za wanasheria ni zipi. Je, ile katiba ambayo inalindwa haswa imekuwa ikilindwa na sheria imekuwa ikifanyika kivipi, kwa sababu maandamano yamelindwa kikatiba hususan katika kipengee cha 37 cha katiba. Lakini hali ilivyokuwa leo hii tumeona kwamba hali imekuwa mbaya, tukiona wanasheria wakilalama kwamba watakuwa wanaiomba ICC kuja kuingilia kati katika maandamano haya na kuweza kutoa hisia zao, kutaka kwamba wale ambao wamehusika katika mauaji ya wale ambao wamejitokeza kwenye maandamano ya amani wawe wanachukuliwa hatua za kisheria. Je, LSK kwa nini inafikiria hili ndio litakuwa ni busara zaidi? Ni baadhi ya mambo ambayo tuko tukizungumza nayo hapa mwanasheria huyu, na pia vile vile ambaye ni naibu rais wa chama hicho cha wanasheria LSK, Mwaura Kabata, kuweza kupata hisia zao, manake wametoa tayari taarifa yao ambayo ipo katika umma, ipo kwa jamii, wanahabari, vyombo vya habari wameweza kuipokea. Picha hizo za moja kwa moja unazoziona ni kutoka maeneo mbalimbali ya Eldama Ravine, Eldoret, katika maeneo mbalimbali ya bonde la Ufa, ambapo tumeweza kuona yani yale ambayo yamekuwa yakitokea katika eneo hilo, hususan hayo ni maeneo ya Eldoret. Hebu tusikilize alafu tuingie kwenye mahojiano haya. Na bila shaka karibu tuingie kwenye mahojiano haya, kama nilivyokuahidi awali kwamba tutakuwa tukizungumza naye naibu rais wa chama cha wanasheria nchini LSK, ambaye ni Mwaura Kabata. Karibu sana studioni. Hali imekuwaje leo hii kutwa nzima maandamano haya, kama chama cha wanasheria mmeangalia vipi? Kwa kweli ndugu yangu Suleiman, leo ni siku ya kusikitisha sana. Sisi kama wanasheria tulikuwa katika majengo ya mahakama kuu pale Nairobi, mjini Nairobi, na tumeshinda pale siku nzima hadi kama lisali moja lililopita, wakati tuliweza kupenya na kuondokea katika jumba la KCC na kutokea moja kwa moja Arambe Avenue na kupata nje yetu industrial area, tukatokea Landmawe. Lakini siku ya leo ni siku ya kwanza ya kustaajabisha sana, lakini pia ya huzuni, kwa sababu tuliona waandamanaji wa amani ambao walifurushwa na polisi kwa njia ambayo sio sawa na uandamanaji wao. Yani wale polisi walikuwa wanatumia nguvu ya juu sana kwa kipindi cha asubuhi, huenda kukatokea wakati ambao waandamanaji wakaanza kufyatuliwa risasi, na kulikuwa na wawili wakati sisi tulishuhudia kama saa 5 na saa 6 ambao walijeruhiwa, na ninaarifiwa kwamba kwa sasa mmoja alifariki. Wala sina uhakika wala ushahidi, lakini habari zilizotufikia ni kwamba alifariki. Huyo alipigwa risasi hapa Moyave ni wakikimbia akirudi Tomboya. Ila sisi katika ule ukubwa wa nchi na katika kusema kwamba kuna njia ya kuelewana na kuongeleshana, kweli leo ni siku ya huzuni sana. Mumetoa taarifa yenu mkitaka
ICC iweze kuchunguza baadhi ya mambo ambayo yametokea hii leo. Kwa nini ICC? Na tunayo sheria yetu ambayo inaweza kuwachukulia hatua kama IPOA. Mbona tukimbilia ICC? Wito wetu ni kwa mataifa ya, kwa kijumla mataifa ya kiulimwengu kusema kwamba watizamie yale mambo ambayo yanatokea hapa Kenya, kwa sababu mambo haya yanatekelezwa na idara ya polisi na idara sana sana kuna ashiria kwamba pia idara ya jeshi inaweza kutumika. Sijasema imetumika, lakini inaweza kutumika. Wakati giza linapoingia, mambo mengi huwa yanatendeka. Lakini sisi tunaomba nchi za kimataifa kutizamia, kuongea na nchi ya rafiki yao ya Kenya, kueleza wale walio katika mamlaka kwamba mambo yanayotendeka Kenya sio mambo ya kawaida, ni mambo ya kustaajabisha, na kwamba kuna njia mbadala ya amani isipokuwa kutumia silaha ambazo zinaangamiza binadamu. Na jukumu la zaidi la nchi hizi za kimataifa ni kulinda maisha. Jukumu la ulimwengu la kulinda maisha sio jukumu la kitaifa peke yake, ni jukumu ambalo mataifa yote yanakusudia kugawanya. Kwa hivyo ni jukumu katika mataifa yote, kwa sababu maisha, ile haki ya kuwa hai, haki ya kuwa na maisha yako, ndio haki ya juu pekee. Manake ukipoteza maisha yako, basi haki zile zingine hazitokufaa. Kabla kufika kwa ICC, kunao ambao ujumbe huu unalengwa kwao. Nyinyi kwenu mnamwambia nini ambaye ujumbe wa vijana hawa unafaa kumfikia yeye? Jenerali wa polisi, inspekta mkuu, anaelewa kwamba hatukuwa wa kwanza kuwa katika mfumo wa kuchukua usukani, kujibu mashtaka, mashtaka ya kuua, mashtaka ya kuhamisha watu, mashtaka ya jinai. Haya ni hatokuwa wa kwanza. Kulikuwa na mwenzake ambaye alimtangulia, Jenerali Ali. Na tuliona basi kutoka hapo kutakuwa na njia mbadala ya polisi ya kutojiunga kisiasa kuangamiza Wakenya kwa silaha ambazo zimenunuliwa na pesa za umma. Kwa sababu sasa ni kejeli juu ya kidonda. Yaani pesa zitakuwa ni za umma, lakini pesa zinaangamiza Wakenya wenzetu. Kwa hivyo tunasema tu, yani itakuwa jukumu lake kubeba peke yake, kwa sababu wale wanaotumia silaha sio waandamanaji ama watu wa umma, ni wenzake wale wa polisi, na yeye ndio atakuwa mkuu kabisa kuchukua usukani huo. Lakini jana tulimwona waziri wa usalama wa kitaifa Kithure Kindiki, na ndiyo, kwenye taarifa yenu mumemtaja ndani yake. Mnamtaka afanye nini? Na tayari jana aliweza kutoa mwongozo akisema kwamba msiende katika maeneo ambayo yamelindwa kama ikulu, kama bunge. Lakini tumeona kwamba vijana wanataka kuingia hadi ndani ya bunge, na bunge ni sehemu ambayo imelindwa. Sisi kama mawakili huwa tutatoa ilani yetu ya maandamano yetu ya amani, tutasema tutakwenda bunge, tutasema tutakwenda kumuona wakili mkuu, tutasema tutakwenda kumuona jaji mkuu. Wala hatuzuiwi. Ilani, katiba inasema toa ilani, haisemi toa ilani alafu upatiwe ruhusa. Inasema pia toa ilani. Yaani tahadhari yake ya katiba ni ilani ikishapewa basi kwisha. Kwa hivyo sisi tunasema kama sisi mawakili tunapewa haki kama hiyo, basi Wakenya wengine kwa nini wasiende bunge? Wale walio katika bunge, mamlaka yao kwa bunge yanatoka kwa umma. Kwanza hao ndio wenye haki zaidi ya kwenda bunge, kwa sababu wanaowafanyia kazi wako bungeni. Itakuwa lini kwamba wewe huwezi kumuona na kufanyia kazi pale bungeni? Ukienda unaenda kwa haki yako kama Mkenya, lakini kama sauti mbadala ya yule anayekuwakilisha. Na pia ule wajibu wa anayekuwakilisha unaweza kuisha pale aliyepiga kura anasema sidhani unaniongelea mimi. Unajiongelea mwenyewe. Maanake sasa mfumo wa kisiasa ambao tumeingia na usahihi ni sasa hivi ni mfumo wa mwenye nguvu nipishe. Kwa hivyo kama yule mbunge wako hakuwakilishi, basi unaweza kwenda pale useme wewe huniwakilishi, hebu jaribu utafute njia nyingine ya kuwakilisha watu wengine, lakini sio sisi. Ndio, na malalamishi mengi haswa, na naona hata tukienda mbele yatakuwa sio sana sana ya sheria ya kifedha iliyopitishwa leo katika mkondo wa tatu kungojea sahihi ya rais. Itakuwa sasa ni mambo ambayo yana
komaza wa Kenya, analeta wa Kenya pamoja kusema kwamba kuna mambo hatutaki. Kwa sababu nadhani katika mfumo wa siasa sisi ambao tumeishi katika kipindi cha uhuru wa nchi yetu, kuja katika kipindi cha multiparty na kuja katika kipindi cha katiba mpya, kuzinduka tofauti. Mambo ni tofauti, mambo sio ya kikabila, mambo sio ya kichama, mambo sio ya kidini. Ni mambo ambayo Wakenya wote wanakumbana nayo, ambayo tunaelewana, tunasema labda maisha yamekuwa ya kugali. Ipo wakati mwingine nilikuja hapa kwa studio yako nikakwambia kwa kweli Wakenya wote maisha ya kugali. Hata sisi mawakili tuna licha ya watu kusema kwamba sisi mawakili maisha haijatupiga, maisha imetupiga kama Wakenya wengine. Ndio. Naam. Lakini kadri tunapozungumza masuala ya kwamba kumekuwa na uharibifu, kumekuwa na unyanyasaji dhidi ya waandamanaji, lakini waandamanaji pia kwa mkondo mwingine wanalaumiwa kwa uharibifu ambao umeonekana. Tumeona wameteketeza baadhi ya miundo msingi kama vile Uhuru Park, tumeona kule katika Embu wakichoma magari, wakiingia katika ofisi. Kipi cha kuambia waandamanaji nao? Manake hapa tunakemea polisi, lakini tunaonekana kama tunawafumbia macho waandamanaji. Wao wako huru kuharibu, lakini hatuwezi kuwakanya. Sheria inasema kwamba mwandamanaji awe wa kuweka amani. Inasema kwamba katika ile ilani yako utaelekeza kule utakapokuwa na utaweka amani. Lakini wakati unakuwa unaandamana, ambapo sisi leo tumeshuhudia ni kwamba polisi wanatumia nguvu zaidi. Na wajua wale waandamanaji isipokuwa ni silaha duni, labda mawe, huenda ikawa labda kuteketeza hapa na pale, hawana silaha za kutia alama kwa polisi ama kuangamiza polisi. Haya magari makubwa ya kutoa vitoa machozi, silaha za kutoa machozi, tumeshuhudia sisi kama wakili polisi wakitumia silaha hatari, silaha ambazo sio zile zinazotumiwa katika maandamano kama haya. Basi kuna uwezekano kwamba hata kama maandamano yalikuwa ya amani, kuna njia polisi wakitumia nguvu zaidi, basi yale maandamano yanakuwa tofauti. Ila sio ati nasema kwamba hatuja wakemea wale waandamanaji kwa jinsi wale walivyojikabili na nguvu hizi za polisi, lakini ni kusema kwamba lazima pande zote zitachukua ziwajibishwe wote wawili. Lakini haswa tulichoona leo na tungependa sana kuhimiza ni kwamba sio vizuri vile polisi wanatumia nguvu, na nguvu za kisilaha, nguvu za kutia watu woga na kutoa maisha. Sio vizuri. Pale tunapokwenda tume ya kikatiba ya haki za kibinadamu, tume ya IPOA, nimeona barua nyingi za mabalozi tofauti tofauti wameungana, wanatoa hatima yao kulingana na kile walichoona leo. Kwa kweli hawa watu wote sio ati wanawazimu. Kuna mambo wameona leo ambayo ni mambo ya kustaajabisha, mambo ya kutia huzuni, na ni mambo ambayo kama Wakenya lazima tuongeleshane kwa kinagubaga. Kwa kauli ile dhabiti na kauli yako kama naibu rais wa LSK, wito wako kwa rais ni upi? Manake hawa waandamanaji kando na wabunge pia wanamzungumzisha rais wao. Ndiyo. Niliona katika vyombo vya habari na vyombo vile vya mtandao wa kijamii. Ndiyo. Wengi wakisema mambo tofauti, lakini kuna msichana mmoja alinishika. Niliona kama ujumbe wake ulinirai. Anasema, na ndio naomba kumwambia rais, unavaa saa ya pesa nyingi sana. Saa inafaa kukuambia wakati ndio sasa. Wakati umekwisha. Kama hutajishikilia kama rais, usikilize watu wako wanasema nini, basi hamtoelewana. Na msipoelewana, kilichobaki ni nchi kuteketea. Wala hatutaki kwenda huko, tushapitia hicho kipindi. Kwa hivyo ni kuzidi kuelewana, kuzidi kusikilizana, kusikiliza hata wale ambao labda hungependa kuwasikiliza. Kwa sababu hiyo ndio mbinu ya kutekeleza maridhiano na maelewano. Usiposikiliza wale ambao wanalalamika, usikilize wale ambao wako na usalama, basi unajidanganya. Ujumbe wangu ni huu. Ndio. Na kama atakamata pia tumeziona asubuhi, baadhi wakikamatwa na hawajafikishwa mahakamani mpaka sasa hivi. Unadhani inaturudisha katika kauli ambapo licha ya kwamba kuna
ile uhuru wa kuzungumza, lakini ni uhuru ambao umefungwa cheni. Yeri hata mimi mwenyewe nakuonea huruma wewe bwana. Kama tuko hapa studioni leo mimi naweza toka nisirudi. Wala wewe pia ukitoka, kama najua hulali hapa, ukitoka ukienda mwako nyumbani utashikwa, utaulizwa mnafanya nini huko katika vyombo vyenu vya habari. Maana ni kipindi ambacho sisi tulidhani katika mfumo mpya wa kisheria tumepita. Kuna njia moja ya kumshika mhalifu ama mtu ambaye polisi wanahisia kwamba atasaidia katika upelelezi fulani. Lakini kumteka nyara mtu, kumtoa mawasiliano yake na familia, kumzungusha katika afisi zote za polisi Nairobi na kumpeleka mbali asikojulikana kule atakokwenda, sio mfumo ambao wa kisheria ambao sisi kama Wakenya tungependa kuwa nao. Mimi huenda nikatoka hapa nisifike kwangu nyumbani. Si ningependa kukuambia, lakini Yeri unajua kule ninakokaa mimi, huenda ukawa pia wewe ni mtu wa kusaidia polisi kujua pale nitakaposhikwa mimi. Kwa hivyo ni muhimu kwa Wakenya ambao wanatizama leo kujua kwamba huenda ikawa leo ni mimi, huenda ikawa ni kijana yule anaitwa Shad, huenda ikawa ni kijana yule Nairobi, crazy Nairobian, ama ikawa ni daktari yule Japrado. Sasa hivi ni Oguda, Oguda amekamatwa. Lakini huenda ikawa ni wewe kesho, huenda ikawa ni mwalimu wako, huenda ikawa ni mwenzako mwanahabari. Kwa hivyo lazima sote tuongeleshane, maanake pia hawa wanaoteka nyara watu ni wa Kenya. Na tunajua kule wanakokaa, tunajua vile wanavyofanya kazi, na tunasema kwamba sio vizuri. Maanake pia wao hizi kazi huenda zikaisha, wakafanyiwa kile wanachofanyia watu wengine. Kwa hivyo ule mfumo wa maisha ambao tunataka tuishi sisi ni ule mfumo ambao tungependa pia wao wapate kunufaika nao. Isikuwe kwamba leo wao ndio watanyanyasa watu alafu kesho wao wanasema haki za kibinadamu. Haiwezekani. Haiwezekani. Tunaposonga mbele, ikiwa ndo kama kauli yako ya mwisho, maandamano haya bado hayajasita kwa sababu wametoa ahadi teletele kwamba wataenda kwa wabunge na bado watarudi kwenye maandamano. Vipi tu na maandamano ambayo yanatija na ya mantiki, ambayo hayatakuwa yana uharibifu ama yataweka taifa kwenye hali tete? Zile nyimka na mirindimo ya maandamano yana maisha yake ya kipekee. Kwa pale tulipofikia, haiwezekani kusema ati haya maandamano yatakuwa kama yale ya wiki iliyopita ambayo yalikuwa ni 97% ya amani. Ya leo tumeona kidogo imeshuka, labda huenda ikawa ni kama 30% ama 40% ya amani. Kwa hivyo tunavyokwenda maandamano kama haya, huwezi jua yatachukua mkondo upi. Uliona wakati ule walipokuwa katika ile Arab Spring, uliona mkondo ulichukua walipokwenda Europe, walipokwenda Ukraine. Maandamano kama haya huchukua maisha yake ya kipekee. Manake pia wanasiasa wanafaa kusikia na kuitikia wito kwamba halaiki ya watu wengi Kenya hawajaridhika na mfumo wa kisheria ambao wanatutawala nao, mfumo wa kutunga na kubuni sheria. Na ndiposa unaona wana halaiki kubwa inazidi kujaa katika miji yetu. Kwa mfano nimeambiwa leo kwamba katika kaunti zaidi ya 35 hadi 38 Kenya leo zilikuwa zina maandamano. Hiyo ni kuashiria kwamba idadi kubwa ya kaunti za Kenya wanapendekeza ama kupendelea mabadiliko fulani ya kimaisha, tuseme kisheria, kijinsia, ama pia kifedha. Lakini kwa ukweli ni kwamba tunapokwenda mbele katika wiki inayokuja, hata labda kesho ama Alhamisi vile walivyoahidi kwamba Alhamisi kutakuwa na maandamano makubwa, basi itachukua mfumo na maisha yake yenyewe, na hatutajua vile tutakavyoweza kukabiliana nayo. Na ni huzuni sana kwamba polisi wanatumika kudhulumu wananchi. Maisha ndio yote tulionayo, sio nguo hizi tulizonazo, sio magari wala simu, ni maisha. Kwa hivyo mtu anayekudhulumu, kukunyang'anya maisha ama kutekeleza jambo ambalo linaweza kusababisha hatari kwa maisha yako, ni mtu ambaye ni hatari sana kwa maisha ya Wakenya kwa jumla. Asante. Ni naibu rais wa chama cha wanasheria nchini LSK, Mwaura Kabata. Nimshukuru kwa kuja kwa mwaliko mfupi tu kuja studioni kuja kuyazungumzia masuala haya. Na mimi niseme asante, lakini kwanza chunga maisha, manake maisha si kama nguo kwamba utaweza kuyabadilisha ama utaweza kuyabadilisha hata rangi. Maisha ni mafupi na maisha ni mara moja tu, yakikatika yamekatika. Kwa hivyo kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha kipindi hiki na matangazo haya ya